Na wafanyabiashara waliokuwa wakifanya kazi katika eneo la Railways wametoa wito kwa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kuingilia kati na kuchunguza visa vya unyakuzi wa ardhi ambavyo vimekithiri katika kaunti ya Bungoma. Wakazi hao wakiongozwa na Juma Rubakaya wamesema kuwa wamesikitikia tukio hilo ambalo shamba la reli waliokuwa wamefurushwa wafanyabiashara miaka mitatu iliyopita limewekwa ua na mwekezaji binafsi. Wamesema kuwa tangu kufurushwa kwenye shamba hilo na kampuni ya reli wamesalia kutaabika na kushindwa kukimu mahitaji ya familia zao, wakitaka viongozi wa kaunti na serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuokoa mali ya umma. Sisi kama wakaaji wa kaunti ya Bungoma, kwa sababu watu wetu walikuwa hapa wakipata riziki hapa wakipeleka watoto shule, walikuwa wakipata riziki hapa wakipeleka watoto kukula. Saa hii vile tunavyosema hivi, sisi wakaaji wa kaunti ya Bungoma, huyu mtu ambaye amefenzi hapa kama Kenya Reli, director wa Kenya Reli na mawaziri, kama watakuja wazi kutuambia huyu ni nani, sisi hapa katika hii kaunti ya Bungoma, huyu mtu hizi waya tunampatia makataa, tunapatia serikali makataa ya siku 21. Waje peupe watuambie county commissioner wa jimbo la Bungoma, kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wa national government katika hii kaunti ya Bungoma. Tunataka akuje hapa na akuje wasi kwa vyombo vya habari, aelezee wananchi wa kaunti ya Bungoma ambao yeye anawakilisha, awaambie huyu mwekezaji huyu ni nani. Hii shamba mtu mwenye anatakana atueleze ni nani, ni Mr. Wetangula ama Lusaka. Hao ndio wanajua ni nani amejificha hapa. Kwa sababu hao ndio wako kwa uongozi, si hao ndio wako mbele. So mbona tuende kwa EACC na viongozi wetu wako wenye tuliweka mbele walinde rasilimali ya Bungoma. Shamba kama hii wakitangaza kama ni Kenya Railways inataka kulizi, watangaze. Hata mimi siwezi kosa pesa ya kulizi kashamba hata hapa Kakwota. Pia mimi niweke project yangu. Sisi kwamba hapa Bungoma county kama hatuna, ama wanaangalia ni county gani wanaenda. Unajua pia yetu wangaangalia kulingana na mambo ya reli, kulingana na vile fence imepigwa, vile nyumba imepigwa, na wale watu ambao walitolewa, vile walienda na vile walikosa biashara. Tukitoka huko tuangazie taarifa